tele kutoka maji fresh bwana. Maji maji maiva si maji ya ndengu. Tunataka supu ya githeri bwana. Tunataka maji ya ndengu. Maji ya ndengu. Maji ya ndengu. Tunataka ya githeri. Wanajana kidara maji wanatuletea hapa. Maji ya siwe. Na tutaki miti. Amekula kwa kapesa ya maji. Mtatuambia vizuri. Come on.